ibale manahema boti ala kazubarindi yalangwa rengo abeho harumazentsiza ha wende wanikema maskini muhawo sikubali muhadadwa yalangwa abeho ndwanikema maskini zentsiza hawo mimi yeshiminawo mimi yeshiminawo ngamzijuho ngani mwambioni amnyezi mungu hedi ni inu ne roho ngamwambioni he roho ni mwambieni Bofumrani hulanga bobwatila zaka na teban izoga mzijua kanga bobwatila zaka homisirini homirani mlio izoga mzijua shale bwatila ngo unjilia ube harma zentiza wandiwa nikema maskini muhao koshaw warabu misihiri ya hema Algeri ngo abesho Algeri ima maskini wandiwa nikema maskini mafukara o hao Algeri lango abia ima Maroke ngo abeha o Maroko hao wanikema maskini misihiri yo Yema Tunisi wa urenga vila wongo njila wabeho hao udanikema masikini mo hao eka huende misiri ya huo wanuma maendu wafunga ni mambiyo nindro yema endu tuendaba nunuwa zilegra uone tuendaba nunuwa zilegra eka uro haba nunuwa zilegra ungo wendo vilie wangale bala ngabo msihiri mbole bala wa etaj bala woko wawo maendu wanuma Bangladeshi na maendi mapikistane enda wangale bala Ngwa wene kofro ya hawa unjilabo ya hezaka. Zabarindi, wabehe Bangladesh. Bila ngwa unjile mapesa wabehe Bangladesh. Wandewa nikema masikini arumensi ya hawa na NDO. Mbratine jahamba kaba nufaransa nga mamasikini. Zonga rajuoka kama masikini. Zonga rajuoka faransa nga mamasikini. Nga rajuwa. Nro. Shaka rture ngeza zaka za hatu. Riwanike wabehe harume masikini wa hezensi za hawa. Na wosu isinga sina uma masikini mumijini hatu. Wafuhanza ya. Kutuna benruha la. Yeboje ana mrinike umsiri jubano eza kabenu kadulani kema maskini bati ngarjoka ndo kama maskini muhanyu harumazen tsizahanyu yesi isi muhatu ninga mjo muhatu ma maskini loyi wangapi yemijini hatu ninga mparo beshamba hindo man bijini hatu hizo tsikanzani mwambie nindo nyonsi pia haini ya paro na zenrongo hizo ujamba bofu hizo kwele ujojua tapeje buka bofu hizo ika uparo ziona ukaze kofro hizo nga zikazwa kwa misirini Harima ya misihiri ya huwa Arabu. No wa Hindi, Faransa. Ukazema bwati yao, ukainde zaka. E ila ngendo ya thange, ila kendo wa hamsihiri zaka. Ila ngendo ya nikuema maskini. Enda huu, domu hao. Domu hao, wabi homu hao. Hezu mratijaha doritini artikli vanu. Mratijaha dalwa vanu. Mafundi wa nanyasi wa shiarabu. Mafundi wa Maroko na Tunisia na Algeria ukano na mtsori tina bana rimwelebwa ilonga mtia mbenda dumjini hatu karja haraya shayunga mbeho mohan madibana tabatunga sina fami ngara nzori zisaidie wangwa na bezwe heza kaino ngwa na bezwe watukofu hizo tsikanzani mwambie ni mnanro kuto huo ngamjoni samihi na rinjie directi randise zile habari yemnanro ngona kanzani mwambieni homonenia Imananga wanada mbuku hanza wajeleze na akili na faswa habo fundi. Izungari zijoka kama maskini Faransa. Shazeza kazilanga zilangwa au zilaka tunu kwa rolo Faransa. Zilanga zondo mumijini hao. Nwarima zentiza hao. Yabuba turitihenzo wa hatu wafunanzaya. Zefami mritanganya mna 30 euro uweshe fami ya hao waloko mori. Karali. Tanganya ye 30 euro uweshe ba yo majuna maili ya nsohole. Ye mrukoko mumijini hanu juhu mneka. Weha. Beshe koko. Kakutanza uniko hanyo nga wena majirani mamasikini ngo wajuu. Homroambwani, homroajuu, wuhari ngo juu. Ika uhanyo kutanza uwani kebofu mimo hatu sava, mimo wangalia, mimo sebo, tsobe hawambiyo. Kama udubo tasijua na biyo, na mrenge ye diero hiyo, madama ikaseti ero. Tuenjeza ufanye diero ukenze ero, ambe renga ye kenze ero ubeshe kukotuwa yode zaka ya hangu. Yendea ule mbantu kule jirani wala bumzazi. Renga bayo kheri, fanya mkana baraka. Fanya baide kheri. Yidi mana usilamu. Watukufu wa kheri. Wado binadamu. Wado usilamu. Haizo. Watukufu. Ngarinjia uharima zila kiswa mbili. Ili mjo mambiani zila nrongo ntsanu. Mratu amba kabufu hurepete. No bala karjaka hurepete. Huho monji arimwe suji. Inu de suji. Hauka yu ndezahe. Yidi ndezahe. Tumu ndezahe. Zinongo pia. Yu de suji. Fundi. Ngarinjia uharima zila kiswa mbili. Ili mjo uharima zila nrongo ntsanu. Danji. Mria zitawe ntswa hidi. Rahane janji uharima zila kiswa mbili tena. Ngawarongo mwimu na nzoni mweshele zizeni. Ukana. Ikarunga swalo yidi timwambiani mrati jo shangaya utijona mrufunde akwambia kaze takbiri ngizo sisi au ze takbiri ngizo troa hujo shangaya ujambe bani mafundi nga mrema nawo ulamba jao banuka mtuelewa no mafundi kwa tsuremana shaiyo ndize madhabi
zone ilimri ya elewe. Zemadhabi zone kabu hadithi ya mzadzatu Aisha hamba takbir zoseti harditse na uyu hamba zositsatena. Yo hadithi yamba zoseti irdiamba tena zositsitena. Mura tujoshangaya buwa tukufu aizo ya wangara njoka ze takbiru tujoshangaya. Yani zemadhabi zone. Ikamra safungu Allahu Akbar ila ketuwaziwa ila yapari aprengo janu ze seti rahaweja some fatia. Alafu ye dwezi mraka wanru jana ye senki. Alafu ye madhabi shafi'i wa uwa ujana seti. Warenge hadithi ya mzadzatu Aisha ya heze seti. Ujana ze takbiri seti. Madhabi shafi'i. Makana Madina yinji wa urumia ze madhabi pia. Wakato urumia Maliki na Ahmadi na Shafi'i. Makana Madina urumia. Yinji wa urumia Shafi'i yinji. Wakato urumia Ahmadi wakati Maliki. Kabati mushkila. Urumia ze madhabi pia yu makana Madina. Faransa wa Arabu nga ugrupu zinji. Nga warumia wa Shafi'i. Faransa nga warumia wa Maliki na Ahmadi. Haizo imadhabi Shafi'i ze takbiri zo seti harimwa iraka ya mwanu. Imadhabi Ahmadi ni imadhabi Maliki wa urumia sisi. Si takbiri shele mra tujenda ngu swalizo wa komori mahala mra tujenda hawa jana takafikiani singa si madhabi Shafi'i bano ye jana ze seti ikakonde kutenda wanro ajiwa lona madhabi Ahmadi nge ujane sisi shele mra tujenda msajaja yani madhabi Ahmadi na madhabi Maliki waundu wakuja na takbiri sisi sisi takbiri basi ikawa mra fungo Allahu Akbar ujana takbiri sisi she Shafi'i seti ye madhhabi yani ya Hanafi ambao madhhabi ya Abu Hanifa uja na takbirin raru na wanuma endu utujendari mwa msihiri wa hewa hindi wanuma endu wanwa wa endu wa hesa pnehe zindegi sabnehe hujendari mwa msihiri wa hema endu wanwa Bangladeshi hujona ze takbiringi zo ushangaya na wende watsungua wende waswali ha madhhabi ya Abu Hanifa Sheleye mradu ele wanro. Yawe ikiri kabati mushkila. Ikiri sha kuswali madhabi ya Abu Hanifa. Ikiri sha utujoji komplike sha hito. Utujoji latiza ye problemu. Utujendari mwa msihiri. Ulio vilie. Aulio bervilie. Aulio puasi. Wende msihiri wa duu. Kuishe imamwaja na takbiri nraru ushangaya. Hamba inukeja kiri ya swala. Ashe yu ikiri sha yu madhabi ya mbao Abu Hanifa. Ikango wanzo ujaneze seti tso tsahamsihiri waswalio ye Shafi'i. Ikango wanzoze sisi tsahamsihiri waswalio ye madhabi Ahmadi ni Maliki. Ikai ni msihiri ujo hunda wande uswali ya waikiri kabati tabu. Rekandu wajaneze takbiri sita, rekandu wajaneze seti, rekandu wajaneze nraru ye swala waikiri. Awe swala ikiri ketina tabu utujo jikomplike bafu ye imamu malaraka uswala jana takbiri nraru. Na balaza mbula ikiri yo madhabi ya Abu Hanifa ikiri. Shele utujuri komplike. Watukufu wa khairi wa imani ika muhimu ni mwambieni mnanrongo huo. Hauka yo tujuru yende mana ya msomo, yende mana ya fundi, yende mana ya wanazioni. Mriado wa rektifie, ye waeleza. Shele mrake makini, mriake tranquili. Yatujuri komplike, nesitu ya sosha, yelewe ye dini. Ili mriajue ye dini, yende mana heze darasa zenu. Ili rimweleza buwa tukufu. Fundi, beza unjie rjo wa hirambe zila nrongo ntano buwa katingu enda. Unasinga sina dakika nchashi rujuwa hiribeze rambe zila nrongo. Bismillahirrahmanirrahim. Tinjiwa harimwa ila kiswa ya raru. Resalti mizi kiswa mbili jan. Ngaranjua harimwa kiswa numero 3. Ye kiswa numero 3 ndo yi imamu maliki wae. Kiswa numero 3 bofu paru rambi ya kiswa yu ya mwishilo yeti paru mwambiani. Shamanzo ye roho yi ke makini. Ujibiwe roho. Uplane roho. Zehamu zilawe. Ujuwezi ya mungu. Bismillah. Bufukurambia zenrongo ntano. Bukumruwa zifangentuwa hindi danjera zitawa. Zama mjo. Yone parti ya bili. Sarinjari mwala na kiswa wa ilirans. Kiswa mbili rans. Ngerenje zenrongo ntano yuzo. Kana baraka. Aye. Bismillah. Imamu Malik. Wakati wa Imamu Malik. Huambilo mru kajujibu suala la dini. Yatowe fatwa ni dekre. Mru kaji. Na abo Imam Malik nge yabo. Ngaribu shiria wa uzade. Owa Islamu walo Tanzania. Leo. Watolwa dekre. Ne muftora wa hensi ya Tanzania. Ne maulamai mafundi wa hensi ya Tanzania. Hensi ya Tanzania wambiwa. Wabue ye misihiri ya balwa.
alafu ni mri ya tawazi huhahe kwanduko na utawaza ho msirini sheleze problem za wade haina mri na tawaza uhahe ni mri ya tieka sikia hahe wende waswali eidi waombelee dua ensi ya Tanzania Mungu ihifadhi na mbaya na adhabu na problemu na mabwadi hizo hizo ndizo za lawana Tanzania usiku wa leo onde majirani hizo lazima bangu ni mfelicite ni wafelicite ni mwambie ni ze formation hizo sheleka kamjazishia ukaiensi ya Tanzania ye muftora wahensi ya Tanzania ni maulamae wahensi ya Tanzania watoa decision ya mwisho ya hao usiku wa leo unu yo gambwa bakatwa au bakwata yo ndi muftora ya hao yo ndi mzamana wa hizo ndongo za dini Tanzania yo gambwa bakwata haizo ye bakwata itoa ye decree harimwensi ya Tanzania na ihongapo wade wa ihongapo wade tujuru wa suli kote nango wenji ngo wenjo wade watimundongo za 2 sana 3 sana katso wade ngo wa Tanzania sha watoe decree leo ukana haina msihiri wabalwa na waubuwe Tanzania haina mru yati yatawaze odahoni hage daene mwana hage ya balie mwana mrabali mru mshe watawaze haina mru yati yeye kaski ya haye mask mrati ye mask ya hage wenza uho misirini wende waswali yidi ili waombele nsi ya hao Tanzania dua harimwa ye yidi nyitukufu ya kheri izo ndeza lawana Tanzania mihanza ni mwambieni eza lawana harimwa dunia za husu silamu mihanza ni mjuli zeni ndema na darasa mititu amba hadithi za mtume basa aya za Qurani basha mihamba nezivirao harimwa dunia nomala hon za husu ya dini sikanzani wa felicite wananyasi wa jihundao Tanzania informasyo ya hawa hiyo ni wa felicite wa mbilwa wa ruhusiwa wa joko balo wa nrasha hawa nezifami za hawa nezijama za hawa watieze maski za hawa wa uso watawazi wende wa swali harimwa misihiri ya hensi ya Tanzania watukufu wakiri wa imani wa jamalifu ye kiso numero 3 na nzoni jeniyo avasa ye kiswa na nzawo ni jeniyo avasa ya mwando ili rujujar mwaze nrongo zila enda hivi imamu Malik o wakati wahe ndo wakati waka ujawazilwa mwanamme ya tsilo hosa mwanamshe eka hafu sparambe kiswa yeshi na mtuli sinjari mwila kiswa ijeka uzia mwa tsilo hosa mwanamshe mwanamme ya tsilo hosa mwanamshe na wei idokiri idokiri mwanamme hadoje hosa mwanamshe normali ya mrumshawo iyo hataba sa yukiri ya mrumawo iyo desuna je ikamrumako hafu yesuna umhose wewe utini kamrumhose mhose wewe iyo desuna wangaleze sekre zake uzibandaze da wewe ichi mtadatu Aisha mtume hamwambia ikahufu huntendea mjuhosa e mwanamtume Fatima boya hafa e ya mhosa Ali ibn Abi Talib demrumai Abu Bakr Siddiq radhiallahu wakati ya hafa ya Musa dimru mshae. Na mwisho wa tukufu. Nyinyi mloba samroja bofu je peur. Ça fait peur. Yengo tsola la wena henu se kutsu peur. Aba haya bidu msitiri ngo peur. Ah ça fait peur. Ça fait peur. Ye peur hili. Au hosa yuko yote ndongo difficile u hosa. Yondongo fasili, hata timwelezani ya wari madaras. Tifanya video, tita au YouTube, timwelezani ya mna ujoka uhosa. Tre fasili. Hizo, yume nguni mwe danje. Nziro. Hizo, yesuna mruya hose, emrumshahe. Mruya hose, emrumahe. Ili ubandazizi sekre. Watike ujoja wanoze sirizila. Yonde suna. Hizo, sha. Hale, mruaka ujoja hosa mru normali. Mruaka ujoja hosa mru normali. Shao wakati wa imamu maliki ye kiswainu woyajiri wanruwa jawazilo mwanamme ya tihose mwanamshe mruwa hule ito tide mrumusha mrumusha wawi sa continue jusqu'à la fin du monde kade mrumusha wude mrumme kabati problem sha mwanamshe mruaji ranzo usiku hii kiswainu yajiri ijaizilo ukamra tihose mwanamshe wanru utihose mzadza wanru mwanamshe ya hose mwanamshe mwanamme ya hose mwanamme ranzo kiswainu yajiri usiku ye kiswanda hivi tulia ye kiswa ina mna ya jiri nga mwana mshe wa dini ya kauswali mswalihi na mra mungu ya hafa. Mtu mama ye kiswa. Akaura mungu. Hakana imani hafu. Hafariki.
yakisoenda mnajiri namushindo inuze jiri ngeka ujaishanje wesdeba sindazini zulaba sababu komore tosubuta tungunrabo dai ziparosha mkomori ya hamba badi mkomori muhodari hari subhanallah hari malakul mauti hari hale kangujo ya renge mre roho harado jibu hari hado jibenua harandrado mona jau jau wadwa komori mkomori muhodari utunga ushi mkomori muhodari utunga ntambo hari ya parashia hadisi yungu ujo tapari mwejebofu tiparashia hadisi ya parashia ujo hapa yungu mwura subutari hari malakul mauti arako jajau aratu wakumona jau apri arivwa mtu koko ari hambu andalia hamhule la majamuru hari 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 hapo mtu koko hari hono malakul mauti ngujo ya mrengero ya mwenajao ula malaku vahara wadaya adzama alafari nge maja mro maja mro hara mwonele ya hara mwonele ya malaku lmote maja mro alafu hari hari malaku lmote ashemeza hara katilari hara wombo mungu ka mungu nitia sirini unikashe nsidoneha bamholelwa majamuro bo mundu kokwa niholela majamuro van ya paroshia ikiswa yungu jwanambia abo harumwe komateru ka bofundise vrets parewona au ya te komate au eje mbala kabofu izo kwele hadisi yo subhana lazim mkomori mhodari wa ushi yeso jwatu ushi bofu narenzate arendele esheleze ze khabari ntuanza ni ilerete haizo emwana mshi woyi akaura mungu hafu chatikandante mnanu kuto mtituona esheleba na baranzori furahize roho uka mkomori mruto tahadharu anakiswa wa wakangabono kukowoto tunga wamba basi siparu mambia nizondo nono zinji amanda zila za hemi guguma yikododi hemi guguma ila simambia nukavalemi guguma ile kodi ya gugugugu mbinguni simambia nuka ya lande maingu ya malaika wodo puse wesindi hae maingu lafude mana hemi guguma gugugugugu mbinguni utujo shangaya bangabo kodoka na harara wako subuti wasiwa wafikiri malaze mbingunga ziwao sevre vwa watu wa hara wa sirieta eka wavulikia zile mbinguni mvua isinya alafu isha miguguma vwa watu udagweni kwa na wado fikiri mbinguzi siwa no tanka tupa ilende mayungu ya sindi wange nao hizo wakomori watu watunga ushi timambia nizo nituanza nrepete wamba haruola mru wamba madi muudi hari madi badi wa mahodari ile zina linu waliparisada madi hari mtu ahiruwa madi ya madi katwenda ya lima madi katwenda ya luwamfi madi katwenda alekeza mba mekanisi ya alekeza mba gare mpine madi katwenda ala kombe la mae shango mbinguni hafungwa zikabale ya madi ye madi hombi mbuni yo gutsa subhana bofu lazimari jibiwe lazimari temba jibiwe ngenjo ujuhanu mazen rongon sanu zila na nzoni mwambie ni mrata hadhari ya tsoaidi haizo nyide mjua we kamparo mwishi ya ze uwe uushi watu tunga uushi hari madi mudi hari afungwa zikabaya harubua afungwa hamba akata alafu afungwa mwana fiseli mwana fili mtit alafu ye kangu didimo alafu arilade yabo hale mrukanzi hado ishe mruji kwa sandre alafu mguna samihe makukwa hatu na wabaye mguwa wa samihe na wabaye amina baku wajaka ujua kazi la nrabo na ushi shaye makoko uji kwa sandre hata waja wahansi mre makoko mabakoko wale mabakoko na mapapi na mapupi wala makoko wale mapapi wako kanzi wako rambia mtungo zo wafu uji kwa sandre hata mtu uji kwa sandre basi wa mtu ahiro madmudi wafungwa uo wana nguvu uo akata basi wana nguvu uo afungwa mbonzi uo akata zunguna wasami bako ataka uveza wala ilazi fundi narendele ze khabari ye kiswa na narendele ukaba ni mana ya darasa mrudoti ya hunu yeta hunu mruka juu kontinye direkte kamruka tu melange hunu ya melange hunu abo yoti darasa yoyo hambwa kala hamba dhahaba hende jalasa hakanti shada rasa ndiyo wamba wambari
hunjia hunu, hunjia hunu, hu continue. You end up about darasa. Yani darasa. Yani ya yudaris. Ngo someso wanrongo. Huambe huzia mbabi. Huta hunu, huta hunu. Uri hu continue bali. Huende, huende. Huzia, hunjia hunu, hunjia hunu. Yudarasa. Hei, shilimrele wendu. Haizo, wola narendelena ila kiso. Wola mwanamshi ya kauramia zimungu. Hafu, wakata imamu maliki. Alafu waja mrufundi ngumhoso. Mrufundi haparo, mrumwaname fundi ya kaudo hosa, hende ngumhoso. Hanjo fukoni, oshambroni ngumhoso. Basibo ya hosawe maitila, mwanamshi wola, wumhono wa hewa wasu ilibo juu, harimwa iplasi ya siri ya hae, ya kimwanamshi na kimwaname, iwazi ya hae ya siri, wola mwanamwola fundi, havwaniye mwanamshi wola nrongomi. Hamba, baide mwanamshi woi halala na naume wenji. Gula fundi, woya hosawe mwanamshi wola. Hamdhwania. Hamba, baide mwanamshi woi halala na wanaume wenji. Vala woya likomea ngungumdhwanio. Mwanamshi woi namna mra wanawe, namna ilio. Hamba, baide halala na naume wenji. Baide wanulatha duniani ya wanaume. Bisaka na hawa raswafi. Havwania mwanamshi wola na. Zembi unguzo mfukari zitramble. Zididima. Je. Kamtume sallam hambari muhadithi mana. Man kathafa muhsinatan. Haina mri akaza mwanamshe wa dini nrabu. Mtu akaza mtu mama wa dini ntambu. Hadama. Ye umenyelewa ibada za mahajana. Ibada za santa. Ngazitingo eliminewa. Kazi tsurengwa huswani mwenyezi mungu. Subhanallah. Bufu. Rejizale kalimandu. Man kathafa muhsinaten. Hudima min amalei. Au kama kal. Mia. Ibadat mia. Sana. Haida mru ya kaza mwanamshe wa dini nrabu. Wambange na hawara na izo nrabu ilati hawara. Wamba halala na mwana mmena zilan rabu kajalala nae. Wamba yende ya zamba nrongo fulani na izo nrabu yeti ndi ya zamba. Wamba hafanya nrongo fulani na izo nrabu kajazifanya. Na wala mwana mshe wanzo mungu, wanzo mtume. Shahuto jibiwa umkaze nrabu. Hujibiwa umkaze pandabi uka ngena hawara. Au halala ne mwana mmeola. Au halala, ni mwana mshewa, nazilanda buka jalala nae, umdhwania nrongo jizo, umfikira nrongo jizo. Basi ngoto elimine wa ibada, za mahajana, ibada za mahajana. Subhanallah ilazim, la hawla wa la quwwata illa billah. Ye Qur'ani tena yikaza hukma, ure mwambuda mengo minane. 84 ikaukaza mwana mshe nrabu wa dini ure mwambuda mbuda savediri bato 80 tibasi watike isilamu ujoparo amini hata ujaufe utiparo kantemwe kunoparo rengwa ntemwe hata edu nejeis miezi mgaleza mendini wala tukbalu minhum shahadatan abadin hidi Quran fajilidu minhum 80 jelda. Na mwareme mbuda mengu minane, haina ujoka za mwanamshe wa dini nrabu. Tibas ya tiparo kubali wantemwe hata jeyafe. Abadin, ayake jamba besho hatubia. No, memu hatubia yuamfera. Shaka nuparo rengwa shahidi tena. Kanuparo kubali wanungwa juu zamba tena shahidi duniani. Hata jeyafe. Hatubia, sebobo ya tubia astaghfir. Wabala hatubia mwanzo ya atuwa ushahidi. No. Ranza kaza mwana mshe wa dini. Nrabo, nyezi mgwamba, wala takbalu. Umtiparo kubali. Ushahidi wahe tena na untemwahe. Nyezi mgwarda presize, abadan. Daimal abadal midrari. Subhanallah. Yabu mwasai lewa ye danji. Ukayulu dhambi ziro. Harimema dhambi set. Mtume ya fumbuwa. Bufuweza unjari mwaza nrongo ntano. Tami ya ntele fijo nga mangalo ze minuti zangu kazi jaisa mjua hina bizila nrongo ntano. Mwaza yota fijo kabufuweza maudu kabati za maudu.
Zeminuti nga mwangalo banu nga zendao kapati mshkila. Nga juu tosha ntimize kiswa ino abasa. Direct njie zile nrongon tsanu. Shetwani ya tijori zaidi ya ntswaidi mraza fanya. Awafanya nzima hajorati. Lazima rinji. Habonde kiswa ino basi. Kiswa zinroaji nga juu kama udu. Shetap tutimize kiswa ino basi. Katura mbezi la nrongon tsanu zile. Basi menguni mwe danji. Harumaze nrongon fuka resaba. Mtumea zivumbua. Yamba iyakum na mtahadharu. Nezenrongo ziko gilise mranja mro ni direkti. Tundoka hundu dhambi. Zoto gilise mru. Zoto uvingata jahannam. Basari mwazenrongo setizu. Mtobe dini. Wakadhfu l-muhsanati l-mu'minati l-ghafilat. Mtume dhambi. Wakadhfu l-muhsanati l-mu'minati l-ghafilat. Do mtu kazantrambo mtu mama. Avenzao dini ya Mwenyezi Mungu umkaze ntrambo. Na ule mtu kasina haja na wawe, wala katahaumani na mtu alaghafilati. Mtu aghafilia na ntongo zahe, katahaumani na mtu, wala kashindumani na mtu, wala katahajua ntongo za watu, kataha ntongo za ho, wala kataha ntongo za watu, be ujiviwa umkaze ntrambo. Ujiviwa umpwesheo. Ujiviwa ummenye. Ujiviwa umenye dinalahe. Ujiviwa umsabote mjini. Ujiviwa umfengile nrongo jisu. Utojiviwa umenye. Utojiviwa umenye. Basi. Basi mtume habaribe madambi madziru. Ya kugilise mranja rume jahannam. Lumrukaza mwana mshewa dini ndabu. Lumso mkaza ndabu ndabu. Subhanallah. Na habu bufundi timizaki usonga mwendele. Harimali suala linu ya problem. Mtume sallallahu alayhi wa sallam bukana. Khayru nas amfahum linnas. Harmo ye kayiri harmo wanadamu tindeza dini deza dunia pia ni zahira za dini de yasome Qur'an yasome hadithi mtum ngabo hadithi ndo ajina nzo nambe haba amfahum lindas tole imru mwema mngu ya kumwanza ndo la ufaidisho wanadamu de mtu wanro mhundra wa maana budu mngu ya kumwanza amfahum lindas hadithi mtume mtume ndini khairun nasi. Ikmanada mukairi amfahum linnas de ufaidisho wanada wanrotoka muhundra maana wonu mtukufu ha Mungu mruto shinda bwemba hazi yarenge wandu wararuane yatowe ushomaji umungu ya umwanza tumende hamba khairun nas e kairar muwanada amfahum linnas de jo faiwandu mtatso faidisha watu wonde bora shaula kantsoka hiutsinamba haja wanrotoka muhundra maana wangasina haja naye wanu ukansoka kwa kartunda maana basi ule ujoko unda maana wandu wode mbakaire mrujo shinda bwemba hazara nge wandu wararua ne hazini au mrubo kongudo shinda towe fikira za utamnaria lwandu alekeze wa mji au yatowe mba ide ya ulekeza ledaho au yatowe mba fikira ya mnaria li wandewa wahemba nyumba mrubo kongudo wandu kwa jumunda maana yudo shinda uta mnaria li wahalali jau watimizemba mshana ya tuti mwemba mraba au yafanya mbandongo ya yafanya nzia emwana ya hundemba msafara ende ya some au ye mwana yafanya mbavu ya jenda ya tahe maesh dola bukondu kwa jumu hundra maana hau katina mali shandeze fikra zahe yudo shinda towe fikra juu jana maana ledaho au ya fikra zahe zijane maana harima wa mji au ze fikra zahe zijane maana harima wanru hau ya mbe mru ilmu msomo ilmu ya ufaidishe ya mfaida mtobe wende wa kairi ya didia nziwa ya tukuziwa lase problemu bufu endele kiso hashani mkerati pani mianza ndoti ya zindongo ya problemu wa komori yonde kontrari malazim wa komori yonde kontrari warenge haditha mtume wa ilata warenge kontrari wa komori wa kwanza mru mwenza mana bufu ujua uloye minga minaje kamra nile bufu utoli hidwa lazima nimezi kweli uwa komori bufu uhamara zambadu wa komori abu ndo wenji ya katambadu wa komori ndo wenji uwi ndo wenji nyinga mjuni ke porcentaje ya wanyi yungo wanga nga mjuni beka bufu waa yungo 50% wenza zendo wenzi haungo mjuni beka shi katrevi yungo mjuni nambi haubufu waa nga u katrevi ndi porsa yungo wanga na mtani jibarama za kumate porcentaje yungo wanga uwa komori o wenji wakwanza mru wenza mana. Wokwanza wele ditowone mru mwenza maana. Wotu mdunga hashari. Wamsijini. Wamenye. Wamkazanrabu. Wamtama fitina. Hainambi wotu. Wokwanza wele mru mwenza maana. Wakumuru wokwanza mru mwenza maana. Wallahi lazim. Wofa msubutin labe netu mwenu. Wallahi lazim. Mlabo netu mwenu.
c'est partout les Comoriens. Beaucoup. Wa Comoro winji. Wa kwanza mrumenza mana. Tsi mrumenza fikira njema. Wa kwa mwanza. Mrumenza mapesa udushinda ya saidiye mbarongo. Wa kwa mwanza. Mru ujofanyaze mvuza haya jirumilie huo mji. Wa kwa mwanza. Mru wanzole da huo hamali na mvu. Wa kwa mwanza. Mrumenza mana. Wa kwa mwanza. Jemi. Wa kwanza mrumenza. Utsu mdunga hashari. Uduanza ube mbaduka urenganduwa ili wara oto lungwa hashari. Utikani mba mana. Ukwanza mrumenza mba mana. Uduanza wandise mba nyumba urendeje ila mba nyumba wakongo emwana nyungu jalale wala yuhunrihemane mba nyumba ila oto lungwa hashari. Yenyumba ititimu. Wa udungwa masahiri. Wa udungwa hahusuda. Wa udungwa hahume ya humjini. Na uhusijini na urendaje. Uduanza ube mba hazi bana mashaka. Uduanza ufange mba nyumba bana mashaka. Uduanza ufangile mwana nyuhomba msafara bana mashaka. Uduanza ufangile mzaza homba nrongo ya maana bana mashaka. Uduanza wewe utwe mba fikira njema wa uhunre maana baya. Wakumuru kwanza mru mwenza maana. Ukwa mwenza. Subhanallah. Lumbaya swafi botu kwa mjuni sami. Fundi narendeleze khabari. Yode maana ya darasa. Ishelimba tijon tiafijo na mbahuma. Bofubeza wambeze ndongonzana. Awakatu mranta mbahuma na kardi yaki. Awakatu mru katuanza ntowe darasa. Awamru ngulindo ze ndongonzana zamba ya dekonekte yenzahe. Ya wakuja.